Now, kuna urefi ingine. Ukikunywa wa kutoka hapa baka hapa, unaanza kurespect watu. Excuse me. I respect you. Ukikunywa kutoka hapa baka hapa, unaanza kutukana the respected. Who are you? Brava hii ya pagera raia. Oso. Ukikunywa kutoka hapa baka hapa, unaanza kufuta watu kasi. Excuse me, waiter. Kusha hapa. Nilikuitisha ice cube tukarada zikiwa baridi.